taarifa niliyonayo mimi siwezi nikaisema hapa. Ninaijua mimi na ndio maana magari haya yamefichwa. Kutoka bandarini kule pote yamekuja kufichwa hapa. Na hasa wale magari haya yaliagizwa pamoja na magari ya serikali. Na treni ilikuwa siku magari ya serikali yakitolewa. Sasa sitaji kutaja ni yao ndaradani. Na haya nayo yatoka. Hiyo nawapa tu kama siyangu. Lakini nataka mfanye juhudi chini wapatikane hawa wote. Na wapatikane wale waliohusika kama kweli wako kwenye ofisi ya rais wapate. Kwa sababu hatuwezi kukaenda tu kwa mchezo huu. Matapeni wanatoka huku wanaandika huu ni mzigo wa ofisi ya rais. Sasa wamejua sasa hivi hawawezi wakacheza vyovyote kwa sababu wanayaficha hapa. Na ile treni aliyekuja akayatoa yalipokuwa yakaja yakafichua hapa. Ina uhakika CRA na TPA inafahamu. Kwa hiyo nataka mfanye mstari ndani ya siku saba. Lakini nitoe wito kwa mawaziri wangu. Nisiwe nakaa mpaka mimi nakuja kufungua wakati wizara ni zenu. Hii inaonyesha hamfanyi kazi zenu, hamwabani watu wenu walioko.